ni lazima Uislamu tunaozungumza hapa usimame ahkamu zake zote ala alkitabi wa sunna wa ma kana alayhi salaful umma. Mimi hupenda kuisisitiza katika wakati huu tuliokuwa nao, kwa sababu ni wakati ambao watu wa bid'a hawajalala, mustayqidhun, wameamka, wanapatikana huku na kule, wanababaisha watu kwenye dini ya Mtume sallallahu alaihi wa ali wasallam, katika sunna. Sisi watu wa sunna ni lazima tuwalee watu wetu katika misingi hii, wasikubali maneno ya kurushwa rushwa. Si kila jambo analoambiwa alibeba kama dini, lazima tuwafundishe vijana wetu na sisi wenyewe kuhoji ushahidi, dalili katika mambo ya Uislamu. Na wallahi Waislamu wangesimamia msingi huu wa kuhoji adilla kwa watu wenye kuzungumza, watu wa bid'a wasingepata watu wa kuzungumza nao. Wangezungumza na nafsi zao, au ala kalli wakazungumza na ahali zao, ya kuwa mtu dawa yake na mkewe amdanganye huko mpaka achoke, lakini akitoka nje hana wa kusema naye. Limadha? Kwa sababu anafahamu sayutalab bidalil, ataulizwa dalili. Na watu wa bid'a ni madhaifu mno katika dalili, kwa sababu dini yao qama ala alqil walqal, dini yao, dini ya watu wa bid'a imesimamia maneno tu, na maneno mengine ni mabaya kwa sababu hayana asili. Sasa ingelikuwa tuna utaratibu wa kuwahoji maswali haya, hukumu hii, masala haya, jambo fulani, ushahidi wako uko wapi? Lakini sasa watu wa bid'a wameukuta uwanja uko wazi, ndio maana wanawadanganya sana watu wao. Kila siku wanaoletea mambo mapya, kila siku, na kwa watu wao ni watu kupokea bila kuhoji, mashaka wanazidi kutokomea katika bid'a. Uangalie hadhara zao, ukitazama hadhara za maulidi mathala, natoa mifano za miaka hii, na ukirudi hapo nyuma tu, wala usijifanye mzee, miaka kumi tu ya nyuma hapo au 15, tofauti mambo yalivyo. Hadhara za leo zina mambo mengi, vikorombwezo, mpaka pana keki ya Mtume kule Tanzania imeanza, pana keki maalumu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yaletwa pale. Hadhara zina alat almaazib, hadhara zina ala za muziki, magitaa, vinanda vyapigwa pale, mapiano yanapigwa pale. Hadhara zimekuwa kama kumbi za starehe za muziki, na hawa wenye kuita mashekhe wapo watingisha vichwa hapo, wakanungunika hapo, wakasikia starehe, na baadhi yao wakijaribu kusema kwamba sasa huku tunakwenda jamaa, mbona kama tunazidi, watolewa macho. Wewe ushafutwa na mawahabi, ushaharibiwa, yani haruhusiwi kusema. Ni kwa sababu mashaikh wa bid'a wamefunguliwa milango, wakizungumza hawahojiwi. Ahlu sunna wal jamaa as-salafiyin, hata mtu ami, kwa sababu awamu salafiyin mustabsirun, watu wa kawaida katika masalafi ni watu wenye kujitambua, huwezi kumdanganya, ala alaqal atakutaka ushahidi. Na ndiyo maana ahlul bid'a wanaona watu wa sunna ni wakorofi, hata wale watu wa kawaida wana kibri hawa, utasikia lugha zao, hawa bwana wana ilmu lakini hawana adabu, hawa wamefundishwa ilmu hawakufundishwa adabu. Utasikia wazee wa kibid'a wakilalamika wale mashaikh zao, sisi mwanzo ilikuwa tutafundishwa adabu kwanza. Yaani sisi hatujui adabu za kula, za kuingia msikitini, za kusalimia wakubwa zetu, sisi hatujui adabu hizo. Twajua wao wakusudia adabu zingine, adabu zao wanaweza kusudia wao. Kuwa mbele ya shekhe lako kama maiti, mbele ya muoshaji tuli, pelekwa huku, pelekwa huku. Shekhe haulizwi hata kwenye darsa, usimuulize shekhe. Sisi mashekhe zetu wauliza, mashekhe zetu wauliza, wala hagombi kwamba huna adabu, umetumwa wewe. Shekhe anajibu, anamwaga adilla, masala yanayokuwa wazi, alhamdulillah. Sasa wale wanataka adabu ni hizo, kwamba shekhe aseme tu kimya, na ukitaka kuuliza mzee wa kuzuia, ah, tulia, tulia. La, kama ni adabu hizo hatukufunzwa sisi,
lakini tuna adabu zetu na twasoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kiasi hicho ambacho tumejaliwa. Sasa hawa mashaikh hawa mambo yamependeza kwao, wanaonekana wana wafuasi, wanasikika, ni kwa sababu watu wenye kuwaongoza ni watu wajinga. Sisi ahlu sunna tuchukue nafasi yetu. Kwa hivyo Uislamu tunaulingania sisi, ahlu sunna wal jamaa, ni ule Uislamu ambao umejengwa ahkami zake zote ala alwahyain, juu ya misingi ya wahi. Ni Uislamu wa dalili.